Vincent Tuwei, former MP Mosop constituency. Tumpigie makofi. Bwana asifiwe. Naibu wa rais wa taifa letu la Kenya, ndugu Gachagua, governor sehemu na viongozi wote. Nimekuja hapa kama mshiriki wa kanisa, na nimekuja hapa kwa sababu tangu marehemu bishop akuja nyumbani kuhubiria baba yangu, tukapata kusoma, baba yangu akaacha pombe na akaacha kukula tumbako na tukapelekwa shuleni. Mheshimiwa makamu wa rais, baba yangu alikuwa ameoa wanawake wawili na tulikuwa kanisa la AIC. Saa saba mchana baba akaambiwa mtoe sadaka vile tumetoa hapa, alafu baadaye akaambiwa aenda nyumbani kwa sababu hautakula misa. Baba akatuuliza swali moja, akauliza Pastor Nicholas, kwa nini wewe umechukua pesa yangu na umenikataza nikule mesa ya Bwana? Akaambiwa kwa sababu uko na bibi wawili. Akauliza huyo pastor, huyu mzee Solomon mwenye tunaambiwa alikuwa na wanawake 700 na wanawake wa kando kando ya 300, aliwekwa kwa Biblia kufanya makosa gani pale? Mimi wawili wangu sana na Esther ni dhambi, na huyu mzee hakuonekana na dhambi. Akatuchukua nje, akatupeleka mahali pa kunywa pombe. Mzee mwingine akaambia baba yangu, this is not the right place ya kuleta watoto. Kidogo huyu mzee na wazee wengine wakampata baba yangu na wakamhubiria, na siku hiyo maisha yangu ikabadilika. Saa hizi singejua ningekuwa wapi. So tumekuja hapa kutoa shukrani. Ya mwisho, tunakuomba makamu wa rais, kanisa hili ni changa, utushike mkono. Na mimi pia nilikuwa mwanasiasa, lakini mimi pia nikawa mwana mpotefu, nikapoteza barabara, lakini sasa niko kwa Bwana. Tunashukuru. Tunaunga mkono uongozi wa rais wetu, rais mpendwa Daktari William nani? Na naibu wake nani? Rigathi. Ngamwae gutit. Porienyo. Ogere jiji mapa bitata yu. Ogere jiji mi mata yu. Onam ago namamu inende de YouTube chenyo got ko matwa yo. Oname? Oname? Kalega le injin. Ago ndat yo gori sta ne ginda tia ago trial dolak ta ko tosu au. Matua wis ko mato jamji kaso mag mheshimiwa mato jamji bi ka cham ngalale na ko ngalala ingo so bagasi. Naibu rais, hawa viongozi on Wednesday waliongea na mimi, hata kama niko nje sina ukiti na waunga mkono. Wamesema kama kuna mtu ambaye ako na shida apeleke shida zake mbali, lakini wasituingize kwa jamii ili kuona William Ruto na wewe mkosani. Na ya mwisho, huyu kijana, na mimi nasema hii kama mzee, oye taga amejije kwege oya ningunata tinye gulega amnandi weri ana matinye o beruri ana mo beruri aro jamwa mutaya namgel go ayo bo ya wakuti. Asante mheshimiwa Tuwei, thank you for keeping time. Bas kongwe missing your excellency. Mimi nataka nishukuru sana sababu umepata